Tukianza ni kuwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ameamuru msako wa kitaifa dhidi ya wanakandarasi walaghai. Kindiki ameagiza mamlaka husika kuzindua operesheni hiyo mara moja, akiwaagiza maafisa wa usalama na halmashauri ya ujenzi kushirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba hatua hiyo inafanikiwa. Mwanahabari wetu Doli Murigi Mbuvi anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ametangaza msako dhidi ya wanakandarasi walaghai kama njia mojawapo ya kuokoa Kenya kutokana na majengo mabovu. Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu wakati ufunguzwa shule mpya msingi katika kambi ya GSU, Kindiki alisema serikali itakabiliana na wajenzi wanaojenga nyumba ambazo hazijahitimu kanuni za ujenzi na kusababisha maafa miongoni mwa Kenya. Hatutakubali wala kungojea wananchi wafe au waumie alafu tukuje hapa kulia na kuleta rambirambi kama zile zilikuwa zinaletwa hapa na mheshimiwa. We are not going to allow our people to die or to be hurt for government to move in here and start crying when wananchi. And for that reason, we have declared an all-out war on contractors and builders who are defying government procedures in the construction industry, putting up buildings illegally and in a manner that is posing danger to people. Aidha, Kindiki aliwaagiza maafisa usalama kushirikiana na wananchi katika msako wa raia wa kigeni waliomo nchini kinyume na sheria, akisema kwamba wanaoingia nchini kwa njia za mkato ni hatari kwa maisha na kwamba msako huu utaanza kaunti ya Kimbu, kwani kaunti hiyo ni mwenyeji wa watu wengi wanaofanya biashara katika kaunti ya Nairobi. Nimeagiza maafisa wote wa usalama waweke utaratibu wa kutafuta kupitia habari ambayo inatolewa na wananchi, kutafuta wale watu ambao wametoka nchi za kigeni wameingia katika nchi yetu kinyume na sheria na wamekaa hapa labda kutupangia mambo mabaya ambayo tumeona hapo nyuma. Hata hivyo, Kindiki ametangaza vita dhidi ya pombe haramu huku akiwaomba maafisa wa idara za usalama kutojihusisha na masuala ya kisiasa na badala yake kuwalinda wananchi. Doli Murigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.